talk sports. And FKF Premier League champions Gor Mahia have reclaimed the Mashemeji Derby bragging rights after blanking arch rivals AFC Leopards 2-0 at the Kasarani Stadium. Both goals were scored by Red Hot Striker, Benson Omalla, on either side of the halftime break. Lawrence Juma. Anakata kata kata huko Manu Luangu bado wako na ngoma hatari kwenye mlango wala bado wako na ngoma hatari kwenye mlango wala wawili tu kati hao 10 kakazema mmoja wa 11 ni Benson Omalla Omalla raipenyeza kule Benson Omalla Omalla raipenyeza kule sasa kama task iliachilia mpaka kina shambi mwingi kibwana Humphrey Mieno. And the Kenya women's under-20 national team, the right.